Karibu ndani ya nukuu ya matumaini majira haya ya asubuhi. Katika nukuu tusema hivi: mtoto ni mtu mzima wa kesho. Unayemwona leo mtoto, kesho atakuwa mtu mzima. Ni bayana ya mambo mazuri ambayo Bwana ameandaa siku zote, ya kwamba unayemwona kuwa mtoto leo, siku zijazo ni mtu mzima. Nafahamu hili tena, mtu mzima unayemwona leo alikuwa mtoto jana, ama alikuwa mtoto hapo awali. Kumaanisha siku zilizopita pale nyuma alikuwa mtoto, na kwa neema ya Mungu amefanikiwa kuwa mtu mzima. Hiyo inamaanisha nini? Katika habari za nukuu asubuhi njema kabisa, Bwana huwakuza watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Licha ya zile changamoto za sehemu hiyo, Mungu Baba angali mwaminifu kuwasaidia watumishi na watoto wake kwenda kwa hatua nyingine ambayo ameiweka mbele. Mipango yote tuliyonayo imo mikononi mwa Mungu. Ikiwa Mungu anaweza mtoa mtoto mchanga mpaka kumfanya kuwa mtu mzima, ni baraka tele, na anajua jinsi anavyopanga vitu vyake. Habari za neno la Mungu kulingana na kitabu kile cha Efeso 4:11. Kuna uwezo wa vipawa alivyopeana Mungu, na kila mtu ana sehemu yake ya kipawa alichopewa. Na kwa sababu ya hiyo, Bwana akusaidia kukitunza kipawa kile. Kinaweza anza kama kipawa cha utoto tu, kama mtu mdogo ama mtoto mchanga, lakini kinaweza kuwa na siku zijazo kifanye mambo mazuri ya kumpendeza Mungu. Bwana akikupa kipawa cha unabii, neema ikiwa juu yako, kitunze kipawa kile kikakomae, kikafanya kazi ya Mungu kwa utukufu. Bwana akikiwepa kipawa cha kuwa mtume, katika habari za kufanya utumishi, najua utakuwa tu. Unaweza anza kwa sehemu ya udogo kama mtoto mchanga, lakini kwa sababu ya kibali cha Mungu juu yako, sehemu hiyo inaweza panuka kuwa kubwa. Bwana akikupa uwezo na nguvu za kuwa mwinjilisti, nasema hivi ya kwamba jambo nilipoanza na kusema katika habari za nukuu, ya kwamba mtoto unayemwona leo siku zijazo atakuwa mtu mzima. Kumaanisha kipawa chako iko cha uinjilisti kimeanza kuwa hafifu, lakini kwa habari za matumaini ya kwamba siku zijazo Bwana atakufanya kuwa mwinjilisti mkubwa tena mashuhuri dunia nzima. Nasema hivi, Bwana akikuwa kipawa cha kuwa mchungaji, neema ikiwa juu yako, kilinde kipawa kile kutoka utotoni. Angalia jinsi mtoto mchanga anavyotunzwa na kulindwa kama mtoto. Siku zote anafuatwa, analindwa, anaoshwa na mambo mengi anayofanyiwa, lakini siku zinaposonga, anapokuwa mtu mzima, anafanya vitu vyake mwenyewe jinsi atakavyo. Hivyo nasema hivi kwa habari za nukuu ya matumaini, ya kwamba usiangalie kipawa chako kwa sababu kimeanza kwa udogo ukadhani huo ni mwisho. Endelea kukitunza kipawa kile na kumtumainia Mungu, maana hicho ndicho kibali alichokupa Mungu, na siku zijazo kitafanikiwa katika hatua ya kutenda kazi ya Mungu. Angalia, kuna watu Bwana amewapa neema ya kuwa walimu. Natumai katika uwezo na nguvu za Mungu, kila mmoja amepewa sehemu ya kuhudumika na kutenda kazi ya Mungu. Kila mtu amepewa nafasi ya kufanya kazi ya Mungu katika njia inayopendeza. Na kama kipawa hiki Bwana ameweka juu yako, basi kitumie kwa njia nzuri, maana kitakuwa na siku zijazo kitakuwa bora zaidi, tena kitakuwa chenye manufaa. Maana katika udogo ulikoanza nao, basi ndio kinakuwa kikubwa. Huwezi anza kikiwa kikubwa kirejee kuwa kidogo. Tunaanza nacho kikiwa kidogo, alafu kinakikuza polepole, na mwishowe katika utamati wake kinakuwa kikubwa. Hiyo yamaanisha, linda chochote ulicho nacho mikononi mwako, maana chochote unachokiona kikubwa duniani kilianza na udogo. Chochote unachokiona kikubwa duniani kilianza na sehemu ndogo. Ndivyo anavyosema hivi katika habari za nukuu: unapoona mtu mzima ufahamu ya kwamba alikuwa mtoto. Unayeona huyu aliye mtoto, ufahamu ya kwamba siku zijazo atakuwa mtu mzima. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa. Asante, karibu sana. 45 61 468 unity namba yetu. Pia unaweza simama kituo hiki kwa maombi na pia kwa matoleo. Kichache ulicho nacho unapotuma kwetu, tunasema asante sana na Mungu akutende mema.
Imekuwa ni nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva. Asante na karibu popote